Habari za siku nyingi. Nashukuru Mungu. Hali ya mazoezi ipoje baada ya kumaliza session ya leo? Tunaona vijana wako fiti. Session ilikuwa inalenga hasa eneo gani baada ya kuwa katika mapumziko au nyinyi mkuvunja kambi? Nashukuru Mungu, ilikuwa ni session nzuri. Naona tunatoka ku level moja tukisogea juu zaidi, na ule ufanisi unaendelea kupatikana na kuelewana. Unaona kama ya afu pia na fitness level ya wachezaji na imeinukia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo. Mchezo unaofuata ni dhidi ya KMC June 12. Kikubwa maandalizi, na utakuwa ni mchezo wa aina gani, kwa sababu KMC pia inapambana kule mkiani na nyie wakati huo mnawania kuwa top 4? Ni mechi itakuwa mechi nzuri, mechi ngumu, tukijua kama KMC wakiwa nyumbani wanatoa changamoto kubwa, wanacheza vizuri. Kwa hiyo tumejiandaa accordingly. That's why umeona kama nimejaribu kupush ili physically waweze kuwa tayari. Alafu pia na tunajua kuwa ligi ikianza mechi ni wiki mbili, tunasema mechi 5. Kwa hiyo hakuna muda wa recovery. That's why now nimejaribu kupush zaidi ili tuweze kuwa na hiyo nguvu za kuweza kumaintain hizo mechi 5 kwa hiyo muda mfupi. Kuna bato kubwa kati yako TRA United, Singida Black Stars pamoja na JKT Tanzania katika top 4. Hii bato unaizungumziaje, na mechi ambazo zimesalia unaweza ukarejea pale katika top 4 ambao kuna muda ulikuwepo katika ligi ikiwa inaendelea? Moja kwanza naweza kusema uzuri wao wa ligi ni kuwa pakiwa bato ikiwa kama hivyo inatupush na yao tunawapush. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Nadhani hata kwenye wafuatiliaji wa mpira wangependa kuona ushindani. Ni kitu kizuri, imetuweka kwenye sehemu nzuri. Alafu pia sisi kama TRA timu changa, ukianza kuambiwa huku nafanya bato na timu kama Singida, timu kama JKT, tayari hiyo ni fahari kwetu. Tunaona kuwa kuna message fulani tumetoa. Kwa hiyo tunalipambania tukiendelea kupush, tukiwa tunafurahi kwa kuna kazi imefanyika. Kwa hiyo lazima tunaomba Mungu ili tuwe na mwisho mwema na tuishuhudie TRA ikimaliza nafasi ya 4. Cha kwanza sasa hii tunaangalia mechi ya KMC, Mungu akitujalia tukipata point 3 tutafocus na Mungu, then tukifika kwa mechi tutaangalia tumefikia wapi. Kupata hiyo nafasi ya 4 itakuwa ni baraka kwetu, na that's why tunaipambania. Kuna mchezaji ambaye alipotea kwa muda fulani hivi na sasa tumemwona na katika kikosi chako anapata nafasi, na mzungumzia Ali Nganza ambaye alicheza soka la kulipwa barani Amerika huko. Kuna kitu gani umekiona kwake na nini ambacho umekigundua hadi anapata nafasi? Kwanza mimi nimemkutana kwenye timu, mimi nimeingia, nimemkuta, nikakutana anafanya mazoezi, talented, namfahamu. Kwa hiyo ametumika. Nadhani kwa jinsi nilivyomkuta na kwa leo ni tofauti sana. Anaendelea kupambana na push, ni mchezaji mzuri, mchezaji anajituma, afu ana consistency kwa kila anafanya. Mazoezini kwake, mazoezi na mechi ya the same. Unaona kama ni mtu anajituma kila siku. Na imani kawa akipendelea kupata nafasi ataimarika.